This one. This is a water pump. Is it working? There is no problem. The machine has been there for all of It has been here since I Get hold of Dr. Dari. I want to know if there is water from here. They can't tell me there is no water and there is. They are not pumping. A machine is supposed to be fixed, to have been fixed, and the water to be delivered to the other side. Murangeli, Mudevi, let him come to my office. Akuje. Na akuje na mtu ambaye anahusika na hii. Akuje na mtu anahusika na hii. Bwana gavana, hii maji nianzie hiyo. Mimi ndio niweka. I was MCA wakati nilikuwa councilor. Ipo kwa maji watu Haldans kumanyika. Wakatuwekea maji wakasema ya kwamba ili tukaweka maji ikae hapa na sisi the locality people wapate maji. Yes. Baada ya kuweka maji ni sambo ni mkoli mutuka. Ilikuwa mambo sana mengine. Wakanyanyasa kijiji hiki. On top of that, wamefunga hiyo maji. Hata kama iko, hospitali kuna maji yake. Wamefunga maji yetu. Our people, they don't get it. Waja mzee, hii maji imefungwa. Sio kwamba imeharibika. Hapana, hapana. Kwa sababu hospitali zimepata maji. Sasa wanatuenjoy. Kama niliweka, I request you, toa hii kitu.